الحاجه ametanguliza ahadith ambazo ni za adab kwanza kisha ndo akaeleza ahkam ya qada'il haj. Tukasoma hadithi ya kwanza ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anatuambia kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-khala'a wada'a khatamahu rawa akhrajahu al-arba'a wa huwa ma'lum. Tumesema Mtume sallallahu alayhi wasallam Anas anatuambia alikuwa akiingia haja alikuwa akivua pete yake, na usiposoma hadithi nyingine au usiposoma Shama'ilur Rasul katika vitabu vya Shama'il au sira, utawalazimisha watu wavue pete wakiingia haja hata kama pete zao hazikuandikwa Qur'an au hadith au ismullah au dhikri yoyote, kwa sababu hadithi hapa inasema Mtume akiingia haja alikuwa akivua pete. Hatukuelezwa ile pete yake ilikuwa ina nini mpaka Mtume awe atavua. Tunafahamishwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoanza kuwaandikia barua wafalme ambao walikuwa si Waarabu, baada ya kufika Madina, Mtume sallallahu alayhi wasallam alijaribu kutengeneza uhusiano baina yake yeye na viongozi wa ulimwengu wa zama hizo kama kina Masri, Habasha, Narum, na Fursi. Akawa anawaandikia rasail, barua ya kujitambulisha yeye kwanza ni nani na kuwatambulisha wao Mtume yeye alikuja na kitu gani, pamoja na kuwaita katika dini aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baadhi ya masahaba wakamshauri Mtume sallallahu alayhi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, baadhi ya viongozi kama kina Rum na wengineo hawakubali barua ikiwa haina muhuri, yani barua hawaikubali kuwa ni barua official mpaka iwe ifanywe ni official. Kama hivi sasa huwezi kuandikia sharika fulani au upande fulani au idara fulani barua tu kartasi na kalamu bila kuweka alama ya kutambulisha kwamba hii barua ni rasmi, ili ikubaliwe kuwa ni barua rasmi. Mathalan kuwekewa letterhead au ishara ama alama ya kampuni fulani ama alama ya mtu fulani au kituo fulani, au kuwekewa muhuri kutambulisha kwamba hii barua imetoka kwa idara fulani ama upande fulani ama kituo fulani, ndio itakubaliwa kuwa ni barua rasmi. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, viongozi wengine hawakubali barua wala hawaitambui kuwa ni barua ikiwa haikufanywa hiyo barua kuwa ni official, ikiwa haikufanywa kuwa ni barua rasmi. Sasa kufanywa barua rasmi ilikuwa ni kufanywaje? Walimwambia, ya Rasulullah, wao wanatumia muhuri katika barua zao. Sasa na wewe itabidi utengeze muhuri wa kutambulisha kwamba barua hii imetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatengeneza khatam au khatm au khatam, katika sehemu ya juu akaandika Muhammadun Rasulullah. Katika maelezo juzi tulisema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, lakini ile la ilaha illa Allah ilikuwa haiko katika maandishi iliyoandikwa kwenye pete. Sisi tumesema kwa sababu ya kukamilisha neno la shahada tukasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, lakini kilichoandikwa kwenye pete ilikuwa ni Muhammadun Rasulullah, kwa sababu ukiandika neno la shahada kamili nafasi haitoshi kuandikwa kwenye pete, na zama hizo za nyuma ilikuwa hakuna mashini ya kuweza kufanya maandishi yawe madogo ya kuweza kuingia katika sehemu ndogo. Kwa hiyo iliandikwa Muhammadun Rasulullah, na utaona kwamba maandishi ilivyoandikwa ile Allah iko juu, Muhammadun Rasulullah, ile Allah iko juu, na ndio utaona alama kama hizi zimewekwa katika baadhi ya mambo fulani, utaona imewekwa, utaambiwa hii ndio ilikuwa ni alama ya pete ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allah imewekwa juu, chini ikaandikwa Muhammadun Rasul. Sababu ni kwamba ilikuwa iandikwe Muhammadun Rasulullah iwe chini. Sasa mtume akawa hataki Allah iwe chini ya jina lake, ikabidi Allah iwekwe juu, ikawa ni Allah kisha chini Muhammadun Rasul. Lakini katika kusoma utasoma Muhammadun Rasulullah. Nafikiri tumefahamu lengo la kuwekwa Allah juu kisha Muhammad Rasul ikawekwa chini. Sababu ilikuwa Allah ije chini, lakini kwa sababu ya adab ilikuwa haipendezi Allah iwe chini ya jina la Muhammad Rasul. Tayeb, ndio mtume akawa anavaa pete kama hiyo, kisha wakati wa kuandika barua alikuwa akiweka kwenye barua kuonyesha kwamba hii barua ni barua rasmi imetoka kwa Muhammadun Rasulullah. Hakuandika Muhammad ibn Abdullah, Muhammad ibn Abdullah, kwa sababu akiandika Muhammad ibn Abdullah itakuwa ni barua official, lakini imetoka kwa mtu mmoja Muhammad peke yake, wala haiwakilishi kitu kingine chochote. Lakini kuwekwa Muhammadun Rasulullah, hii barua imetoka kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ni barua ya kuwakilisha Uislamu kamili, sio kumwakilisha mtume peke yake kama mtume mmoja peke, kama mtu mmoja peke yake, bali inawakilisha Uislamu kamili. Ndio mtume akaandika Muhammadun Rasulullah. Hii si barua ya kibiashara, wala si barua ya mambo ya kibinafsi baina yangu mimi na hao wakubwa, la, hii ni barua baina ya Uislamu na hao wafalme, Waislamu kwa jumla na hao wafalme. Ndio akaandika Muhammadun Rasulullah. Kwa ajili hiyo alikuwa akienda haja ni lazima avue, kwa sababu ya ihtiram ya risala, kwa sababu ya heshima ya kuheshimu jina hilo la mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametaka hilo jina liheshimiwe, kwa sababu mtume mwenyewe ni muhtaram, ni mtu wa kuheshimiwa, kwa sababu rasul ni mtu muhtaram wa kuheshimiwa, Allah ni jina la Mwenyezi Mungu al-Khaliq. Kwa hiyo hapo mtume akawa hawezi kuingia haja akiwa amevaa pete yake iliyoandikwa Muhammadun Rasulullah. Adab kuonyesha Uislamu unavyothamini kalimatullah au dhikrullah au jina la mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapa itakuja masala mafupi, ni kwamba mara nyingine ukionekana umechukua mushaf ukaubusu mushaf, mwingine anaweza akakwambia hii ni shirki bana. Kuna wengine wamezoea sana kusema shirki. Sasa ukichukua mushaf ukibusu utaambiwa ni shirki bana. Hai, angalia mtume anavyoheshimu jina lake na jina la Mwenyezi Mungu, mpaka akawa hawezi kwenda nayo chooni, kwa sababu kule ni sehemu ya uchafu. Sasa wewe uje uone maneno ya Mwenyezi Mungu, kalamullah, mushaf, Qur'an, imewekwa tu bila kuheshimiwa mathalan, ama imewekwa chini tu, ukachukua ukabusu ukaweka mahali pa kuhifadhika, shirki iko wapi? Wakati hiyo ni asmaullah na hiyo ni sifatullah, bado namwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno yake na sifa zake zilizomo ndani ya Qur'an. Kwa hiyo wewe unamwabudu Mungu yule yule ambaye Qur'ani ni sifa yake, na Qur'ani ndani yake kuna majina yake, na yeye ametuambia walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, umeruhusiwa kumwomba Mwenyezi Mungu na majina yake, na Qur'ani ndani kuna majina ya Mungu na sifa ya Mungu, khalas, hakuna shirki. Licha Qur'ani, hata hadithi ukabusu na ukaweka mahali, hakuna shirki bali. Lesh, kwa nini hakuna shirki? Tutakwambia hakuna ibada ya kubusu. Hakuna ibada ya kubusu mpaka wewe utaambiwa ni shirki. Iko ibada ya kubusu Hajarul Aswad, hiyo ni ibada na unaandikiwa thawabu. Ikiwa umeruhusiwa Hajarul Aswad, kubusu Hajarul Aswad, na ni hajar na ni jiwe tu, je, kalamullah? Je, kalamu Rasulillah? Taban. Tayeb. Hakuna shirki. Naam. Bali wacha kalamullah, wacha kalamu Rasulillah, wacha Hajarul Aswad. Hata mkono wa mtu ukabusu pia, hakuna shirki. Eish. Walikuja watu wa Yemen. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa mkono na akatwambia kwamba
watu wa Yemen ndio walioanzisha sunna ya kushikana mkono, musafaha. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwashika watu mikono, mara nyingine akiwabusu baadhi ya watu. Besh, akasema kwa sababu nimeona athari ya kushika jembe kuonyesha kwamba mikono hii ni mikono ya watu wenye baraka, kwa sababu ya kulima na kutafuta halali kwa mikono yao. Kwa ajili hiyo ndani ya mikono hii kuna baraka, mimi nabusu kwa sababu ya baraka ya mtu kutafuta nini? Riziki ya halali tu. Mtume ikamfanya abusu mkono wa mtu. Tayib, ikiwa mkono umekuwa na baraka kwa sababu ya kushika jembe, na jembe ikatoa alama kwa sababu ya kutafuta riziki ya halali, je, mkono wa mtu ambaye ni alim warathatul anbiya, unaona mambo yanapopimwa. Ikiwa ni mtu ni alim taqish, kwa sababu ya ilm, kwa sababu ya takwa, kitu gani kitakupinga wewe kubusu mkono wako, mkono wake, wakati Mtume aliwahi kubusu mikono ya baadhi ya masahaba kwa sababu ni mikono ya kulima kwa athari ya mapanga na majembe? Tayib, kwa hiyo tuwe na akili pana sana ya kufikiria mambo katika kusoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya leo ni hadithi iliyopokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu. Anatuambia an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ittaqul la'inayn alladhi yatakhalla fi tariqin nas aw dhillihim. Rawahu Muslim. Hadithi ya nne katika mlango wa adabu qada'il hajj. Wazada Abu Dawud an Muad radhiyallahu anhu al-mawarida. Amezidisha neno hili katika hadithi ya kwanza. Abu Dawud kutoka kwa Muad anasema kuna hili neno pia limeongezeka. Ittaqul la'inayn alladhi yatakhalla fi tariqin nas aw dhillihim. Walafdhuhu, na lafdhi ya Abu Dawud ni hivi: ittaqul mala'ina thalatha, ogopeni mambo matatu ya kusababisha laana. Ya kwanza albaraz fil mawarid, kwenda kukidhi haja, kwenda kujisaidia haja kubwa sehemu ya maji, sehemu ambayo ni watu kuteka maji ama kunywa maji ama kunywesha wanyama wao maji, mawarid. Wa qari'ati tariq, na katikati ya njia, sehemu ya pili ambayo ukienda kutoa haja umepata laana. Wa dhilli, na kivuli, mahali ambapo watu wanapumzika au wanajipumzisha. Kwa hiyo sehemu tatu kama hizi ni sehemu ambazo hazilingani na kitendo hichi cha kwenda kujisaidia, iwe ni haja ndogo au haja kubwa. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya maji, sehemu ya maji iwe itakuwa ni mtoni mathalan, au baharini mathalan, au sehemu ya kisima cha kuteka maji mathalan, au hata mfereji uliowekwa watu wanateka maji. Kila sehemu ambayo watu wanaenda kupata usaidizi wa maji, maji masafi, umekatazwa kwenda kujisaidia haja kubwa au haja ndogo, mawarid. Sehemu ya pili ni katikati ya njia, ni haram kwenda kujisaidia haja kubwa au ndogo katikati ya njia, sehemu watu wanapita. Sehemu ya tatu wadhil, kivuli, watu pale wanapopumzika. Si lazima uwe ni mti, hata kama ni barazani mathalan, hata kama ni maskani mathalan. Tukikusudia maskani ni sehemu ya watu kukutana, labda kuzungumza mazungumzo ya sawa, ama kupumzika, ama kukutana kwa mambo yao ya kawaida ya sawa. Kwa hiyo sehemu hizi sheria ya Kiislamu na Uislamu umekataza watu kujisaidia na kuchafua sehemu kama hizi. Tayib, hadith yatuonyesha kwanza Uislamu unavohifadhi mazingira, Uislamu unavotufundisha
kujikinga na mambo yanayosababisha maradhi. Uislamu unavyotusisitiza usafi, Uislamu unavyotufundisha tuwe watu ambao ni wastaarabu, watu ambao ni wasafi, watu ambao licha nguo zao au mili yao, bali hata sehemu wanaopumzika pia ni sehemu ambayo ni safi, njia yao wanaotembea ni njia safi, chini ya miti na maskani yao ni sehemu safi, sehemu yao ya kwenda kunywa maji pia ni sehemu ambayo ni safi. Na huu ndio Uislamu. Kabla hatujazungumzia athari zinazopatikana ikiwa mtu ataenda kuchafua sehemu kama hizi, kwanza hebu tizama Uislamu unavyotuamrisha usafi. Muislamu hakubaliwi kuswali ikiwa nguo zake si tahara. Muislamu hakubaliwi kuswali ikiwa mwili wake si tahara, na maana tahara ni usafi. Muislamu haruhusiwi kusoma Qur'ani ikiwa mwili wake si tahara. Muislamu haruhusiwi, ibada yake haikubaliwi ikiwa pale anaposwali ni si tahara. Kuonyesha kwamba Muislamu ni mtu ambaye anatakiwa awe msafi masaa 24. Mpaka pale anapotembea pia ameambiwa lazima atengeneze sehemu ambayo ni safi. Sehemu yake ya kwenda kunywa maji, sehemu iwe ni tahara, iwe ni safi. Sehemu yake ya kupumzika iwe ni sehemu ambayo ni safi na tahara. Kisha uje ushikwe na mtu wa healthy utiwe ndani kwa sababu ya uchafu. Na wewe si ulidharau, Mwenyezi Mungu akakuletea kafiri ya kufundisha utahara. Atakuja mtu ambaye pengine hata akienda haja anajisafisha au anajipaka paka uchafu kwa mkono wa kulia, kwa sababu hatusemi yojisafisha, kwa sababu hakuna kujisafisha kwa kujipakiza na makaratasi. Ndio wewe unamwamini kwamba huyu ndio mtu wa usafi, atatumia karatasi ajipake pake najisi kisha achukue perfume ajiweke kwenye mkono amekuwa msafi sana. Huyu ndio anakuja kukushika wewe kwa sababu wewe hujafuata kanuni za usafi ya kutie ndani kwa sababu ya uchafu. Undur shatana baina almuslimi wa ghairi. Lakini utakuwa umetaka mwenyewe. Kwa nini wewe usiwe ni wa kumshika mtu na kumwambia hapa kuna najisi, hapa kuna uchafu? Hata usitumie najisi, tumia uchafu. Hapa kuna uchafu, wewe bwana umeweka uchafu hapa, ondosha weka kana. Bali labda hata ukawekewa ile sehemu ya kutupa taka mathalan, mkebe ule na ndani umekuwa kama mfuko wa plastic. Si ajabu ukampata mwingine ametoa mfuko akaweka mfuko peke yake, ile ndoo akachukua kaenda nayo, ataenda kunufaika nayo kwa kitu kingine. Ya jamaa, haya ni mambo ya Kiislamu. Muislamu anatakiwa awe ndio mwenye kuhifadhi mazingira na usafi, sio wa kuchukua chukua na kwenda nazo. Tayeb. Usafi ni kitu muhimu sana, na ni kitu hata mnyama pia anahisi usafi. Wewe yule paka alofundishwa na akaishi katika mazingira ya usafi, hebu mwekee nyama sehemu ardhi tu bila chombo ama bila juu ya smiti kwa mfano. Atajaribu kubeba ile kile kinofucha nyama, lakini akiona kuna mchanga, ambapo mchanga si uchafu, pengine ni tahara, lakini amejua hapa mchanga hauliwi, na mimi mchanga huu utanisumbua kula, atakuachia hapo aondoke. Na huyo ni paka tu. Tayib, paka huyu ambaye Mtume ametuambia fa innaha minatawafina biku, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, hawa ni najisi, ni tahara, si najisi, ni kwa sababu wao ni watembezi wa kuwatembelea nyinyi. Hao kina paka ni watembezi tu. Huyu paka akienda kujisaidia hajisaidii ndani ya nyumba, wala hajisaidii barabarani, wala hajisaidii sehemu ya kuonekana. Ataenda kando kule ajifiche, kisha aanze kufukua pia asitiri ule uchafu wake na afinike aondoke. Angalia anavyojua usafi, mpaka ile harufu pia paka hataki mwingine adhurike ama akirihike na harufu ya choo chake, akaficha ficha huyo akaenda zake. Kwa uchacha kitaka kutoa haja ndogo, atapita karibu na mti mathala, tena kwa upande ambao watu hawapiti, akajisaidia akaenda huyo. Lakini insan
mwanadamu awe atasimama tu barabarani pale ameanza kufungua suruali yake anze kutoa haja mbele ya watu, huyu amejidunisha hata dunia mnyama, amejiweka hata zaidi duni zaidi hata kuliko mnyama. Tayeb, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tuogope ama tuepukane na sehemu ambazo zasababisha laana. Na maana ya laana ni mtu kufukuzwa katika rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani wanyimwa fungu la rehma, wewe hutopata kurehemewa na kusikitikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu tu ya kufanya mambo ambayo pengine waona ni madogo sana. Ikiwa Muislamu anaambiwa kwamba uchafu unamtoa yeye katika rehma ya Mwenyezi Mungu, huwaje leo asiyekuwa Muislamu akipita mahali akaona uchafu ataondosha njiani aweke kando, lakini Muislamu ndio mwenye kutia uchafu barabarani? Wala hatusemi ndio Waislamu wanafanya hivyo. Sisi tuatoa kama nasaha. Jipime kama Muislamu, wewe na usafi mko hali gani? Tayeb, sehemu ya kwanza ambayo yasababisha laana kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza ni alladhi yatakhalla fi tariqi nnas, yule ambaye anaenda kujisaidia, anaenda kutoa haja katika njia ya watu. Laana vipi? Utaona watu wakipita njiani wakaona uchafu watasemaje? Kuna mwingine uchache ambaye atakwambia huyu mwana halali kweli. Yaani huyo amekusifu sana kukwambia huyu ni mwana halali kweli, kuwa atachafua hapa mahali. Na ujue kwamba pale anapokuambia mwana halali kweli hajakusudia kukusifu, amekusudia kukutukana wewe ni mwana haramu. Lakini amekustahi kukwambia huyu ni mwana halali sana. Tayeb, mwingine atakwambia Mwenyezi Mungu amlaani huyu aliochafua hivi, laana zimteremkie huyu. Sasa ujue kwamba hayo yanasababisha laana, na ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu mara nyingi wakiudhika hufika mpaka hali ya kukuapiza na kukulaani. Kwa hiyo kuchafua njia ya watu yasababisha laana, kwa sababu wanaopita wanakulaani, au kitendo chenyewe hata kama hujalaaniwa na mtu, Mwenyezi Mungu mwenyewe ashaweka kwamba kitendo hichi kinasababisha laana. Na maana ya laana ni kwamba wewe umefukuzwa na kutolewa katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu ya kwanza. Wa fi tariqi nnas, tariqi nnas au dhillihim, au kivuli cha watu pale watu wanapopumzika. Wewe umejua pale ni maskani, watu wanakaa wanapumzika. Umekuja ukachafua ukasababisha watu wadhurike, watu waudhike, watu wakulaani, watu wakutukana. Na katika riwaya tumeambiwa ittaqul mala'ina thalatha, ya kwanza ni sehemu ya kunywa maji, na sehemu ya pili ni katikati ya njia, na sehemu ya tatu ni katika kivuli. Tayeb, twajifunza kanuni za usafi katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kanuni ya usafi, mara nyingi maradhi yanasababishwa na, mara yote maradhi husababishwa na mabakteria na majams na microbe, kwa Kiarabu wanaita hivyo, bakteria, jarathim, microbe au makrobat. Tayeb, vitu hivi vinasababisha maradhi, na vitu hivi mara nyingine vikikupata itategemea na hali ya mtu aliyepatikana na vitu hivi. Ikiwa kinga ya mwili wako ina nguvu sana, hizi kina bakteria na kina germs na zinginezo zikienda kugonga zinagonga mwamba, kwa sababu mwili wako una kinga hali ya juu. Sasa je, ikiwa mwili wako kinga yake ni kidogo, hizi zikikuvamia zinakuvamia mara moja na kukuangusha, kwa sababu zile jarathim zimekuvamia kwa nguvu. Sasa wale wataalamu wa mambo haya wanasema kwamba viumbe hai kama hivi kina bakteria na germs na microbat
Mara nyingi sehemu hizi zilizotajwa sehemu ya kivuli, kwa sababu viumbe hivi haviwezi jua kali. Sasa ikiwa mtu ataenda kuweka uchafu, kama haja ndogo ama haja kubwa, wataalamu wanasema haja ndogo na haja kubwa zimebeba hizi bakteria na majams, mamilioni ya bakteria ambazo zinasababisha maradhi. Sasa ikiwa mtu ataenda kuweka haja yake chini ya kivuli, iwe ni haja ndogo au kubwa, ina maana ameenda kuweka mbegu, mamilioni ya mbegu ya mabakteria na majams na microbat chini ya mti, mahala ambapo kwamba hata jua haiwezi kupiga pale mahala pa kuweza kuwaua wale viumbe hai. Ina maana wewe umeenda ukaweka mbegu ya mabakteria sehemu ambayo ni rahisi kukua mabakteria kama hao. Sasa watu wakija kukaa, watakaa sehemu ambayo tayari kuna hizo germs na mabakteria, wanakuwa kwa haraka kwa sababu wamepata mazingira bora kwao. Hawapigwi na jua wakaumizwa na wakafa. Hiyo ni ya kwanza. Kwa hiyo itasababisha maradhi kwa sababu ukikaa pale zinakuvamia. Zikikuvamia kwa nguvu na wewe manaa yako, ile immunity yako iko chini, mara moja watakuangusha, kama ni bilharzia kwa mfano, kama ni typhoid mathalan, kama ni homa safra, cholera mathalan, kama maradhi mengine yote ya kusababishwa na bakteria na majarathimu. Sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni sehemu ya maji. Ni sehemu ambayo ni mazingira baridi. Ni sehemu ya rutuba. Unapoenda kujisaidia pale, kwanza umeleta zile bakteria katika maji. Watu wakija kuteka maji, watateka maji, ugonjwa unaambukizwa kila sehemu. Ndio utaambiwa ikiwa kuna kolera watu wachemshe maji. Na wanaotuambia pengine hata si Waislamu kama, lakini hizo ni kanuni za Kiislamu. Muislamu anatakiwa awe msafi kila siku. Unapoenda kunywa maji hayo, tayari wewe unaingiza bakteria ndani ya mdomo wako na mwili wako. Mara moja unashikwa na maradhi. Na kisha mazingira hayo pia ni mazingira ya kuwasaidia kukua haraka wale jarathimu na zile bakteria, kwa sababu ni sehemu rutuba na maji maji. Qari'atu tariq, katikati ya njia, je, mtu akienda kujisaidia ni wangapi wanaopita pale? Tayari unawachukua wale jarathimu, wanaenea haraka kwa sababu ni sehemu open. Ndio Uislamu ukatuwekea nidhamu ya kujisafisha wewe mwenyewe kwanza, usiambukize wengine. Kisha uchafu pia unatakiwa uende mbali ukatoe uchafu, kwa sababu yanasababisha maradhi na magonjwa. Huu ndio Uislamu. Ndio pale Mtume akatwambia, al-islamu nadhif fatanadhafu fa innahu la yadkhulu al-jannata illa nadhif. Nadhif ya dhahir, ya nadhif ya batin, yani nadhafatu dhahiri wal batin. Sehemu ya tatu ni kivulini, sehemu ya kwanza ni chini ya mti kwenye maji na njiani. Tayeb. Huyo Uislamu umetufundisha at-tibbul waqa'i. At-tibbul waqa'i, yani tiba ya kujikinga. Na matabibu wote ulimwenguni wameafikiana wakasema prevention is better than cure. Kwamba kujikinga ni bora kujitibu. Yaani wewe jikinge, usisubiri kupatikana na magonjwa ukaenda ukajitibu, utakuwa ushaumia. Hata kama hujafa, lakini ushaumia, kwa sababu magonjwa yanapunguza nguvu yako ya mwili ya kupambana na maradhi. Tayari hiyo ni kujipunguzia afya. Kwa hiyo ikiwa kanuni hii ya kuambiwa kwamba kujikinga ni bora kuliko kujitibu, Mtume ashatuwekea na ndio muasisi wa kuasisi tiba ya kujikinga kuliko kujitibu. Sahi. Tukija katika riwaya, wali Ahmada an Ibn Abbas radiyallahu anhuma au naq'i ma'in. Riwaya Ahmad inasema au sehemu ya maji. Naq'i ma, mkusanyiko wa maji. Tuna hadithi inasema au mawarid. Mawarid ni mapito ya maji.
naqi ma'in ni mkusanyiko wa maji. Kwa hiyo huruhusiwi kujisaidia ama kutoa haja yako kwenye maji hata kama yanapita au maji yaliyokusanyika, kwa sababu yote haya yanasababisha maradhi na ni haram. Kadhalika tuliwahi kueleza katika mlango wa tahara, tukasema Uislamu unatufundisha kuhifadhi kitu gani? Resources. Uislamu unatufundisha kuhifadhi resource. Resource ni mategemezi ya watu, rasilimali ya watu. Kwa hiyo maji ni katika rasilimali inayohitajiwa na binadamu na hayawani na mimea na kila kitu, kwa usafi, kwa kunywa, kwa kufulia, kwa kuogea, kwa mambo mengi. Sasa maji ni resource ambayo ni muhimu sana. Kwa ajili hiyo Uislamu umetufundisha kuhifadhi resource. Usichezee maji, wala usichafue maji, wala usiharibu maji. Ndio Uislamu unatufundisha. Wa akhraja at-Tabarani an-nahy an qada'i al-hajati tahta al-ashjar al-muthmira. Hii ni riwaya al-Imam at-Tabarani, anasema mtume amekataza kutoa haja tahta al-ashjar al-muthmira, chini ya miti ambayo yatoa matunda ya kuliwa. Kwa sababu yale matunda yakianguka, watu wakaenda wakachukua wakayala yale matunda, yanasababisha magonjwa, kwa sababu pengine mwingine hatoosha matunda yakianguka, ama yataanguka kwenye uchafu. Yote haya ni Uislamu ukitufundisha an-nadhafa. Wadhaffatun nahri, sema dhaffatun nahr ni pambizoni mwa mto. Maana kila mmoja ana sehemu yake ya kwenda kuteremkia, kuchota maji ama kunywa maji ama kutawadha ama mengine. Kwa hiyo mapambizoni mwa mto pia ni haramu kwenda kuchafua, katika riwaya ya Tabarani. Tena aljari, mto unaopita, kwa sababu yale maji hata kama yanapita yanaweza yakachukua zile jarathim, bakteria na zinginezo, zikaeneza kila sehemu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotuambia kwamba, anawaambia masahaba, mukisikia kuna ta'un sehemu fulani, mukisikia kuna pindupindu sehemu fulani, magonjwa ya kuendesha, ya kuharisha, anasema fala tadhhabu ilayhi, mukisikia magonjwa hayo yako sehemu fulani, musitoke mukaendea yale magonjwa, kwa sababu nyinyi Mwenyezi Mungu amewahifadhi, musiende mukajiambukiza. Na maradhi hayo yakiwazukia nyinyi pale mulipo, fala takhruju, musitoke mukaenda kwingine. Unaona Uislamu unavyotufundisha, umeambiwa ukisikia sehemu fulani kuna maradhi ya kuambukizana, umeambiwa usitoke ukaendea pale mahali, ukasema inni tawakkaltu ala Allah. Naam, tawakkaltu ala Allah, hatupingi kama kuna tawakkul, lakini Mwenyezi Mungu anatuambia wala tulqu bi aidikum ila tahluka, usijitie kwenye maangamivu kwa mkono wako mwenyewe. Sasa unapoendea sehemu ambayo kuna maradhi ya kuambukizwa, ni rahisi wewe kuambukizwa maradhi, kwa hiyo tulia pale ulipo. Hii ni katika fani kubwa na kanuni kubwa ya watu wasiambukizwe. Ndio pale utaona kukizuka maradhi ya kuharisha, utaambiwa mahoteli yafungwe, vyakula visiuzwe nje barabarani, watu wasiende sana sehemu ya waliopatikana na maradhi hayo, mahospitalini wasiende sana, ama wakienda wawe wamefanywa wikaya fulani, wamefanyiwa yani kinga fulani. Yote haya ni Uislamu. Usiseme mimi ni mtu wa tawakkal, ama tawakkul wa kutawakkal sana, ukawa wewe utajitembelea kwenda kuangalia wagonjwa bila kinga. Chukua kinga, sababu ndio Uislamu. Mtume ametuambia hata tusiende kamwe, lakini wewe kwa sababu pengine ni mtu wako, nenda, lakini jaribu kuwa na tahadhari ya kinga. Tumia kinga zilizowekwa ili usiambukizwe haraka. Ya pili, Mtume anasema pale mulipo pia mukisikia kuna maradhi yamezuka ya kuambukizana, anasema tusitoke pale. Kutotoka inamaanisha kwamba nyinyi mujaribu kujitibu hapo mulipo, musiende mukaambukiza wengine ambao hawana maradhi hayo. Ndio utasikia hivi karibuni ulipokuwa na maebola sijui na nini, ukawa wewe huruhusiwi kwenda nchi fulani na fulani na fulani, kwa sababu utaenda kuambukizwa.
Tayyib, tutawaambia udu ila alislam. Hao ilikuwa tunafaa kuambia rudini katika Uislamu, muone kwamba hii sheria mloweka ya kuzuia watu kusafiri kwenda sijui nchi gani na gani na gani, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam haya ameyazungumzia karne 14 iliyopita. Tayyib, angalia Uislamu ilivyokuwa ni dini ambayo haiku. Ni dini ya Mwenyezi Mungu, si dini ya bashar. Leo tunaambiwa usitoke kwenda sehemu fulani kwa sababu utaambukizwa na maradhi hayo hayana madawa. Mtume ashatuambia mkisikia kuna maradhi mahali fulani msiende. Na pale mulipo pia msisafiri kwenda kwingine kwa sababu mtawaambukiza wengine ndugu zenu ambao si wagonjwa. Tulia pale pale utafute matibabu, maradhi yaondoke. Hii yaitwa at-tibbul waqa'i. Prevention medicine. Hai. Ndio Uislamu. Min hadithi Ibn Umar bi sanadin dhaif. Hii katika hadithi ya Ibn Umar, lakini katika sanadi yake kuna udhaifu. Hapa basi usiseme hadithi hii ni dhaifu. Kwa kuwa hadithi ni dhaifu, basi mimi sitoambukizwa. Tayyib. Mara nyingine waqi yasababisha hadithi dhaifu kutumiwa kwa sababu hali inayoonekana kwa macho inathibitisha kitu hicho ambacho kimethibitishwa na hadithi dhaifu. Kwa mfano, ulama au fukaha wameafikiana kwamba maji ya moto ukiyatawadhia, ikiwa maji hayo yako kwenye chombo ambacho kimetengenezwa na shaba, ukitawadhia katika sehemu ambayo ni ya joto na maji ni moto, ya moto, wanasema maji hayo yatasababishwa maradhi ya ngozi, balanga, albaras. Hadithi hiyo ni dhaifu mathala. Sasa kwa kuwa hadithi ndani yake kuna udhaifu fulani, ndio wewe ukatawadhie maji hayo yaliyoko kwenye sufuria ya shaba kwa sehemu ya joto, kwa kuwa maradhi hayo hayatokushika kwa sababu hadithi ni dhaifu. Kwa hiyo udhaifu wa hadithi ni kitu mbali, ni katika mapokezi. Lakini hali hiyo iliyoelezwa ya kwamba wewe maji hayo yatakusababishia maradhi fulani, yatakusababishia vile vile hata kama hadithi ni dhaifu. Udhaifu wa hadithi ni kitu mbali, na majaribio yaliyojaribiwa na madaktari na kuthibitisha kwamba maji hayo yanasababisha maradhi ya ngozi ni kitu mbali. Kwa hiyo hukumu hii itabaki kuwa vile vile, ni makruh kutawadhia maji ya moto kwenye chombo ambacho kwamba ni cha shaba, kwa sababu ile shaba imetengenezwa na madini fulani ambayo yakipatana na moto yasababisha maradhi ya ngozi. Tayeb, hadithi hata kama ni dhaifu, na hii pia ni dhaifu, lakini hata kama ni dhaifu, matabibu wote na madaktari wote wameafikiana kwamba bakteria husababisha maradhi. Sasa kwa kuwa hadithi ni dhaifu, ndio tuambie bakteria haisababishi maradhi? La la la. Maelezo hayo ni mengine tofauti, na udhaifu wa hadithi ni kitu mbali. Ni katika masala ya mapokezi ilivyopokelewa, lakini maneno haya ni maneno ya ukweli kwa sababu hayatofautiani na mambo yanayoshuhudiwa na kujulikana na watu. حديث الأول. حديث يبيلي ني حديث إلو بكيوا نجاب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا تغوط الرجلان فليتوارى كل واحد منهما عن صاحبه ولا يتحدث فإن الله يمقت على ذلك. طيب نتم صلى الله عليه وآله وسلم كتك حديثي إلو بكي ونجابر أنا سيما نتم صلى الله عليه وسلم إذا تغوط الرجلان وتواولي ونبويند حاجة وتواولي ومند حاجة sawa, iwe ni katika jengo ama nje tu, wameenda haja kujisaidia. Haipingi watu wawili kuambiana twende tukajisaidie. Mathal, mtume alikuwa akibebewa maji,
na kina Abu Huraira na Anas na wengineo wakimbebea chombo cha maji kwenda kujisaidia. Lakini haimaanishi kwamba watakapofika pale kwenye kujisaidia pia watakuwa wamesimama pamoja ama wamekaa pamoja. Hapana. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha taghawata ar-rajulan, watu wawili wanapoenda kujisaidia, falyatawara kullu wahidin an sahibihi, kila mmoja ajisitiri na mwenzake, yani kila mmoja aende mbali na mwenzake. Wala yatahaddatha, wala wasizungumze watakapoingia katika haja. Lesh fa inna allaha yamqutu ala dhalik, Mwenyezi Mungu yukasirishwa na kitendo hicho. Kwa hiyo watu wanapoenda kujisaidia, wakifika sasa hapa tushafika mbali, hatuonekani tena na watu, kila moja aende kando sasa na mwenzake. Yani kila moja ajifiche. Yaweza kuwa hata si mbali, fulani amezunguka nyuma ya mti fulani na mwingine akazunguka nyuma ya mti fulani, hawaonani. Sasa mara nyingine hamuonani, lakini mwaweza mkasikizana. Ndio Mtume akasema wala yatahaddatha, wala wasizungumze, kwa sababu watakapozungumza watasikizana. Utakuwa wewe umejitoa kwenye kujisaidia, umekuwa ni kupiga mastori za boli na zinginezo, uko katika haja. Si adab, si mafundisho ya Kiislamu, kila kitu na sehemu yake. Bali ulama wanasema kwamba kuzungumza katika hali ya haja, ya kutoa haja, yasababisha maradhi katika mapito ya yale yanayotoka. Ukizungumza na huku watoa haja ndogo, wanasema haitoki vile inavyotakiwa, kwa sababu mtu anapozungumza hata viungo vyake vya ndani vinataharak. Sasa wewe unapozungumza na wataharak na ndani pia zile mashini zinafanya kazi nyingine, ni kama unafanyaje? Una sio kukorrupt, unatumia unaleta interference. Ingawaje interference ni katika mambo ya masatellite zikichafuana, lakini mazungumzo na kutoa haja pia kuna interference fulani, yani kuna kuchafuana kiasi fulani, kuna corruption kiasi fulani. Sasa hayo tayari yasababisha maradhi. Uislamu watufundisha vile vile atibul waqai, kujikinga. Wa hakadha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yukasirika na kitendo hicho cha kwamba watu wakienda haja wakae pamoja waonane, ama wazungumze wakiwa katika hali hiyo. Kwa hiyo haifai. Muislamu anayejua adabu kama hizi alikuwa anatakiwa ayatekeleze haya aloyasoma na haya aloyajua. Unapoenda haja ni sunna uende na mtu, kama ni mashambani, mwituni mathalan, na kama ni mtu mathalan ni kiongozi ama ni alim ama ni nani ama ni mkubwa, una mdogo wako, ni sunna ubebewe maji na mdogo, kama Mtume alivyobebewa na kina Anas. Lakini ikifika sehemu ya kujisaidia, ikiwa kila mmoja ana haja, basi kila mmoja aende kwake kivyake. Kama mmoja hajisaidii, basi abaki hapo, mwingine aende na maji yake mwenyewe, amalize haja kisha arudi. Ndio nidhamu ya Kiislamu. Tayeb, ukisafiri kwenda kule ambako mara nyingi watu wanapumzika safarini, kama Nairobi kwa mfano, ukitoka Malindi au Mombasa, kuna sehemu ukifika utaambiwa sasa ni kujisaidia dakika 10 mathal ama dakika 5. Utaona watu wamepangana line, kila mmoja na mastori tu, na huko wakijisaidia. Muislamu hatakiwi awe vile. Kunao sehemu ambayo imetengenezwa kwa kujificha. Kila utakapojificha ni bora zaidi kuliko utasimama na watu huku mkizungumza ama mkionana. Si adabu ya Kiislamu. Na alhamdulillah, sehemu ya ndugu zetu Waislamu za huko wametengeza Kiislamu. Ndio natakiwa Muislamu akitengeza jambo atengeze Kiislamu. Wengine ikiwa hawakutengeza Kiislamu, basi ni mila yao, ukidharurika fuata dharura, lakini usizidishi. Tayeb. Rawahu Ahmad wa sahahahu Ibn al-Sakan wa Ibn al-Qattan wa huwa ma'lul, hadith ma'lul. Na tumeeleza nyuma hadith ma'lul ni hadithi gani, kwa sababu fulani hakumsikia fulani na fulani namna hiyo. Hizi ni hadithi mbili. Tukisoma hadithi ya tatu ambayo ndio tutakamilishia darasa leo, ni hadithi iliyopokewa na Qatada, Abi Qatada radiyallahu anhu, qala
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yamassanna ahadukum dhakarahu biyaminihi wa huwa yabul wa la yatamassah min al-khala biyaminihi wa la yatanaffasu fil ina. Mtume anasema katika hadithi iliyopokewa na Abi Qatada, la yamassanna ahadukum dhakarahu, mmoja wenu asiguse au asishike sehemu yake ya siri kwa mkono wake wa kulia, hali ya kuwa yotoa haja ndogo, hali ya kuwa yuko joo. Wala yatamassah min al-khala, wala asijisafishe ama kujitahirisha kwa mkono wake wa kulia. Yani usi neno, maneno mengine huwa ni mazito kusemwa, yani usiondoshe najisi kwa mkono wa kulia. Ushajua Kiswahili chake ni vipi kuondosha najisi, eh? Bas tosha. Wala yatanaffas fil ina, wala asitoe pumzi ndani ya chombo akinywa maji. Ukinywa maji usitoe pumzi ndani ya chombo. Haya ni mambo matatu Uislamu bado watufundisha kujikinga na maradhi. Kwanza, umeambiwa usishike sehemu yako ya siri kwa mkono wa kulia wakati unatoa haja, na usijitahirishe, yani usitambe kwa mkono wa kulia, wala usitoe pumzi ndani ya chombo ukiwa wanywa maji ama kitu kingine kinachonywewa. Muttafaqun alayhi wal lafdhu li Muslim. Hadithi hii tutaacha hapa kwa sababu yana maelezo marefu. Inshallah darsa itakayokuja tutaeleza zaidi maana ya hadithi hii, kama tulivyoeleza hadithi zilizotangulia. Na tutakuja kusema kwamba sisi Waislamu ama Waswahili tutasema mkono wa kulia, wengine wanasema mkono wa kuvuli, sio? Ama kuvulini, ama kuvuli. Hapo pia kuna nukta tutakuja kusema, kwa nini Waislamu ama Waswahili wanaita kulia na wengine wakaita kuvuli, ingawaje ni Kiswahili pia kuna kuvuli, lakini tutafanyia tarjih ipi yapendeza zaidi, mkono wa kulia ama mkono wa kuvuli. Insha Allah tutampa ndugu yetu dakika kama 4 baada ya adhan, kisha tutachukua tena dakika kama 6-7 ya maswali. Mtarudi tena hapa tupokee maswali. Sasa hivi ni adhan, baada ya adhan tutampa ndugu yetu Alaf Abdallah mwenye wakati kutoka sehemu za Lamu, pate huko tulikuwa naye Al-Azhar Sharif Masri, alienda kabla yetu na akarudi baada yetu kwa sababu alibakia kule kwa muda mrefu kwa sababu ya kufaidika zaidi. Inshallah baada ya adhan tutampa yeye dakika 2-3, japo nasiha, japo kusisitiza, na siku nyingine akija tutampa nafasi hata ya kuzungumza zaidi insha Allah taala. Walafwa. Salatu wa salam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyat abdani wa shifaiha adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa allahu bi ghumma wa tarakana ala mahajjati al-bayda layluha ka nahariha la yazighu anha illa hariha. Ayuha al-ikhwa, falastu bimutakallim ولكن سأقول كلمة أو كلمتين نصيحة أو نصيحتين
hata nastafida jamii. Ndugu wangu, ndugu zangu Waislamu, Sheikh au mwenzangu ambao kwamba tumekaa pamoja, tulikuwa madhibaut alislamia pamoja, tulikuwa tukishirikiana pamoja, hatuwezi kusahau yani, kwa sababu ya undugu wa Islam na kwa sababu ya Azhar. Azhar ambayo kwamba ndio Kaaba til ilmi fil alam, na kusoma kwetu sisi Azhar na kukaa muda mrefu, mimi nimekaa zaidi yake yeye, kwa sababu mimi nilipoenda nilikuwa sijui kitu, wao walikuwa kidogo walikuwa wamesoma madrasa, so mimi nikabidi nianze kwanza lugha Arabia ambayo kwamba ilikuwa chini kabisa. Lakini alhamdulillah tumefaidika sana Azhar. Mimi siko Mombasa sasa hivi, mimi niko sehemu za Garissa. Mombasa nimepita tu, nimekuja kwa shughuli na rejea zangu Lamu kuangalia familia. Lakini kule kuna haraka pia za da'wa. Mimi mihinati ni walim, ni ustaz ambao kwamba tunasomesha kule Mahad Tarasa ambayo yadhaminiwa na Africa Muslim Agency. Iko Tarasa. Kule Tarasa, jambo ambayo kwamba tumeeneza sasa hivi, unajua kule wa'i dini iko kidogo sana. Alwa'i dini, unajua tutazungumza sana kingia point hizo, lakini tutaenda moja au mbili. Kwamba dini ya Islamu jukumu letu sisi kuieneza. Ni lazima. Wajua ukienda huku kidogo Mombasa watu wengi wana ilmu, lakini ukienda kule ndo utasikitika. Watu tu wanaishi na wanyama, utafikiria kama wanyama. Hakuna ilmu. Kwa mimi ndio mara nyingi hufanya weka darasa kule za fiqh. Hicho kwamba mimi nimetoka katika kitengo cha usuli dini, kesimu tafsiri. Lakini fiqh la muda pia tuseme. Kushajiisha paka peke yake na kuinua Uislamu. Annadina al-Islam din al-fitra. Ni dini ya maumbile. Maumbile yako ukiatia katika Uislamu yatakubali. Ukiitia katika dini nyingine unalazimisha, hayaendi nayo. Wewe jaribu lolote jambo katika Uislamu utaona linakubali fitra yako. Katika yale wengine haikubali. Mfano mchanganyiko. Uislamu umeharamisha mchanganyiko baina mke na mume. Uislamu hiyo iko kabisa, haina shaka ndani yake. Wale wengine wanakubali, angalia athari zotokea mbaya kwa mchanganyiko. Mpaka wale viongozi wao wanashikwa na maasi ndani ya majumba yao ya kuabudu. Hiyo ni mfano nakupa kwamba Uislamu ndio dini ya fitra. Uislamu watukuza Uislamu. Tatizo liko wapi? Ni wahi dini. Kufahamu dini yetu sisi, kama nilivyozungumza Sheikh Mahdar, ni kwamba sisi ni kwamba lazima tusome dini yetu na tuifanyie kazi. Kifanyia kazi tutajua kwamba Uislamu ndio dini ya pekee ambayo kwa mingeongoza. Lakini sasa utaona Uislamu mfano mwingine. Uislamu unakataza kusema uongo. Lakini utaona wasema uongo wengi wa Uislamu. Utastaajabu hapo. Wengi wa Uislamu ambao kwamba ni jambo la kusikitisha zaidi. Sitaki kuzungumza mengi kwa sababu wakati ni kidogo, na wachia ustaz Madara endelee na maswali. Nashukuru kunipa dakika moja dakika mbili. Wassalamu alaykum. Ustad Mwenye Abdallah, nafikiri ametufahamisha na ametupa nasaha japo kwa wakati mchache sana, lakini tutaraji kwamba tumefaidika na tutaraji kwamba hayo aliyotuachia tutafanyia kazi ya kila moja kujukumika na kutumikia Uislamu kwa kadri anavyoweza. Tutatoa dakika kama tano ya maswali, kisha inshallah tuswali kwa wakati saa 2 kamili, kisha kila moja tawakkal ala Allah. Tayeb.
Swali hili limeulizwa, ndugu yetu anatuuliza, na nakumbuka ilipofika wakati wa maswali alinipa ishara ya kwamba yuakimbilia darasa lingine. Allah ibarik fik. Tulikuwa naye Jumamosi, lakini ilipofika wakati wa maswali aliomba ruksa akatoka kwa adab na akhlaq. Mwenyezi Mungu amjidishie. Anauliza, Mtume alikuwa akivua pete kwa sababu ya kuingia haja, kwa sababu ya dhikrullah. Je, hivi sasa watu wanabeba ma smartphones na ndani pengine watu wameweka asmaullahil husna na aya za Qur'ani na masahif na adhkar, je wataruhusiwa kuingia na phone zao au simu zao za mkono chooni? Tayeb, tumefahamishwa katika hadithi nyingine kwamba mtu akiwa amesahau akaingia haja na pete iliyoandikwa Allah mathalan ama dhikrullah, wameambiwa zungusha ile pete, sehemu ya dhikri iwe kwa ndani, ufunge namna hii kama kusitiri na kuficha ile dhikrullah. Sasa kwa kuchukua kiasi hiyo, tuweza kutoa nasaha kusema kwamba ikiwa simu yako ina adhkari na Qur'an na nini, kule ni sehemu ya haja, acha simu yako nje. Hiyo ni nasaha kwanza. Lakini ikiwa simu haiwachiki nje, kwa sababu hata viatu pia vinaibiwa, itakuwa simu. Tayib, ingia na simu yako haja, lakini hizi ni applications za Qur'an, za dhikr na nini, ama hata screen saver pia ya dhikr ama Allah, weka screen iwe imelala, iwe sleep, yani imesleep, imelala, hakuna kinachosomeka, hakuna dhikrullah inayosomeka kwenye screen wala Qur'ani inayosomeka. Ile application usifungue ukiwa katika sehemu ya haja, funga au zima simu au screen iwe imelala, ingia haja, utoke, hakuna kitu, sababu hujaingia na kitu kilichofunguliwa cha kuweza kusoma. Je, na mushaf pia nikiingia nayo haja nifunge pia kwa kuwa haitosomeka? Tutakwambia mushaf maandishi yake ni haya na karatasi zote ni aya za Qur'ani tu, lakini hii simu, ile application ya Qur'an ni kitu kidogo tu kiko ndani yake, huna namna ya kuweka nje, pengine kwa sababu ya labda ni mushaf. Si mushaf, hii ni simu. Hii ni mushaf na hii ni simu, vitu tofauti. Mushaf huruhusiwi kuingia nayo, lakini mobile unaweza kuingia nayo chooni, lakini hizi application usizifungue zisiweze kusomeka, na ukiwacha nje ni bora, kwa sababu ya kuhifadhi kitu ambacho ndani yake kuna Qur'ani ama dhikrullah. Wallahu a'lam. Na ndugu yetu anauliza, hadithi imetuambia kwamba je, watu wasitoe haja yao chini ya mti au chini ya kivuli ama njiani ama sehemu ya maji, je hata kama ni haja ndogo utalaaniwa? Na sababu hadithi imetaja ikiwa ni baharini, je kwenye bahari kubwa? Tayib, hadithi sana imezungumzia maji machache, hata kama yanatembea ama machache yaliyokusanyika ama mengi yanayotembea, ikiwa una hakika kwamba uchafu utapotea na hautoathiri watu wengine, hakuna makosa. Ikiwa uko safarini baharini, waweza kutoa haja, ama uko sehemu hakuna sehemu nchi kavu, unaweza ukajisaidia ndani ya maji, bora iwe una hakika kwamba najisi kama hiyo ama uchafu huo hautoleta madhara kwa wengine. Lakini ikiwa ni sehemu kubwa baharini, hayo maji ni zaidi ya kullateni, mamilioni ya kullateni, kwa hiyo hayaathiri. Lakini kwa upande wa afya pia yafaa kuchungwa. Najisi yaweza kuwa isinajisishe maji, lakini ikasababisha maradhi, kwa sababu ya mwingine ataenda kuangukia ile najisi katika maji hayo, kuyatumia kwa kunywa mathalan ama vingine. Kwa hiyo ikiwa ni maji mengi, si mushkil. Allahu a'lam. Naam. Mtu ameenda hamam chooni kuoga, yani bathroom kwenda kuoga pia asizungumze? Hadithi moja ya Mtume SAW inatuambia, idha kunta fi shay'in fakun fi. Kipimo kizuri sana. Mtume anasema idha kunta fi shay'in fakun fi. Ukiwa katika jambo, shughulika na hilo hilo jambo peke yake, usiongeze tena jambo lingine kwa juu. Mathalan, mimi nasoma Qur'an, shughulika na Qur'an. Nimeingia hamam, yani bathroom, naoga, shughulika na kuoga.
nimeingia kujisaidia, shughulika na kujisaidia. Ndio watu wengine hata kula pia wakipigiwa simu, hiyo simu anaiangalia hivi, anaweka chini. La, sasa hivi si wakati wa simu, ni wakati wa kula. Yani rakiz fima anta fi, jaribu kufocus katika ile kile kitu unachokifanya, baada ya hapo shughulikia kingine. Tayeb, tayeb, kunayo namna ya mtu kumfahamisha kwamba niko kwenye haja. Tayeb, naam. Mzee wetu anasema tumefahamishwa kwamba maji yakiwa ni machache yakiingiliwa na najisi ikaharibu moja katika sifa ya maji, kama yani test ya maji, utamu wake mathalan, ambao utamu unakusudiwa ile umbile la maji ya test, au rangi ya maji au harufu ya maji, hapo tutaambiwa maji hayo yashanajisika kama ni machache. Sasa machache hayo hayo ikiwa mathalan paka amekuja kutia najisi ndani yake, ukamfukuza, najisi ikawa imeingia kidogo, haikuathiri harufu wala rangi wala test ya maji, je, utaweza kuyatumia tena hayo maji ama utayamwaga mathalan? Mara nyingine maji yanaweza kuwa si najisi, lakini athari ya ile choo ama kile kilichoingia cha najisi chaweza kusababisha maradhi ama ni uchafu, na uchafu si lazima iwe najisi. Kwa hiyo kwa kuona kwamba Uislamu umetusisitiza katika usafi na utohara na kuepukana na uchafu, ni bora maji hayo yatumike kwa kazi nyingine yoyote isiyokuwa ya kujitahirishia ama kunywa ama kufulia, iwe itatumika kwa kitu kingine, kwa sababu imeingia najisi, athari ya najisi, hata kama haijanajisisha ama haikuharibu sifa, lakini kwa kuepuka maradhi ama kuepuka usije ukasababishiwa mambo mengine, ni bora kama kuna maji mengine utumie maji mengine hayo, yatumie kwa mambo mengine, kunyunyizia shamba ama kuburudisha mahali ama kitu kingine. Akhir sual kwa sababu ya wakati. Naam. Tayeb, nimeingia chooni, vyoo vyetu hivi ambavyo vimejengewa, nikafanya vile ninavyotaka mimi. Sheikh akikusudia yani kwa raha zake akafanya vile anavyotaka, ingawaje sijafahamu amefanya anavyotaka inamaanisha nini, lakini akawa si kama kuchafua njia ya watu, wala sio chini ya mti, wala sio katikati ya barabara, wala sio kwenye maji. Swali ni kwamba je, baada ya hapo umewacha ile hamam, kile choo kwamba kiko safi, ama umekiacha ukiwa umechafua chafua? Ndio lengo lake, labda liko sasa imenidhihirikia. Yaani umeingia chooni wewe cha hichi cha kujengea kama msikitini ama nyumbani, ukachafua chafua, huku flash, huku fanyaje, umetoka kiasi mtu hataki awezi kuingia, kwa harufu mbaya, kwa choo, kwa nini, umevuruga kila kitu. Tutakwambia hiyo pia itasababisha laana, kwa sababu ile sehemu imeandaliwa kuwa ni sehemu ya watu kwenda kujisaidia. Ikiwa mwingine ataingia akute pale mahali pamechafuliwa bila dharura. Dharura ni vipi? Kwamba pengine choo kimejaa, flash haifanyi, maji hakuna ya kutosha ya kuweza kupitisha uchafu, hapo ni masala huku ya kusudia. Lakini choo kiko sawa sawa na flash ziko sawa na shimo halikujaa, wewe ukaenda ukajichafulia kama hayawani ukatoka, itasababisha laana pia, kwa sababu wewe umefanya kitu ambacho kwamba huna dharura kukifanya namna hiyo.
huyo ni makosa kuharibu. Acha hamam zile sehemu iwache kama ulivyoikuta. Ikiwa umeikuta iko safi, basi iache vile ilivyokuwa safi. Kama umeikuta ilikuwa ni chafu, jaribu kuondosha uchafu, mwingine akija akute iko sawa sawa. Wallahu aalam, mtatusamehe kwa insha Allah. Jaribu tuambizane kuhusu darasa letu hili, si kwa sababu mimi nataka watu wengi wakae wanisikize, ni kwa sababu nataka watu wengi wafaidike. Insha Allah tufaidike, na tujaribu kuambiana kila Jumamosi baada al-Maghrib. Wallahu aalam.